Nasoma hano mu rwandiko Paulo yandikiye Abafilipi. Nyaraka ya Paulo kwa Wafilipi ni hapa atasoma. Ibice bibiri, sura yake ya pili, umurongo wa gatanu, mstari wake wa tano wa Filipi. Araja kugeza kuwa 11. Atafikisha mstari wake wa 11 hapo. Abafilipi ibice bibiri, Wafilipi sura yake ya pili. Uhera kuri gatanu kugeza kuri 11. Tunaanza usomi kwa mstari wake wa tano hadi mstari wa 11. Migani. Na baadaye tutakuja kutukua kitabu cha Mezari. 18 na 12 ngaho bansoma hambere. 18 na mstari wake wa 12 hapo tutasoma. Karibu kusoma. Karibu kwa kusoma hapo kitabu cha Wafilipi. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana. Yatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Ahubwo yisiga ubusa ajana kamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu, yicisha bugufi araganduka, tiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba ayandi mazina yose. Kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ayibyo mu ijuru cyangwa ayibyo mu isi cyangwa ayibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, kandi ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Amen. Amen. Mezari, kitabu cya Mezari 18, 12 na mstari wake wa 12 ni hapo usome. Kwishira hejuru k'umutima kubanziriza kurimbuka, kandi kwicisha bugufi kubanziriza guhabwa icyubahiro. Amen. Haleluya. Amen. Ayo niyo magambo natoranije. Haya ndiyo maneno nimeyaona tuweze kuyazungumzia. Kwariyo twiga kuri uno munsi wa none. Ndiyo somo yetu tutajifunza kwa Mungu twoja muri byinshi ariko nayo magambo. Ah, labda tunaweza kusema mengi lakini ni hayo maneno ambayo tutarudia. Hayo ndio tutajifunza na kila wakati tunaendelea kujasoma. Hayo tutaendelea kuyasema wakati wowote tungali hai. Nimewaza moyoni mwangu kama ninasoma haya maneno. Na roho tayari ananikubalia nisome haya maneno. Mupagane tugira hano muri no rusengero. Je, katika kanisa hili munampagani? Nta mupagane tugira. Hatuna na mupagani hapa. Nta wo mushaka hangaha ngo ubunyine ngo avuge ngo uriya niwe mupagane. Hapa tukianza kutafuta hakuna yule ambaye tunaweza kuchota kidole na kusema fulani ni mupagane. Na magambo ya Wakristo. Haya ni maneno ya Wakristo. Nuwabyanditse nawe na mwandishi wa maneno haya. Yandikiye Abakristo. Naye ameandikia Wakristo. Abari bamaze kwemera Yesu. Wale ambao tayari walikuwa wamekwisha kumwamini Yesu. Nibo yaandikiye. Ni wale ambao wameandikia kitabu hiki. Abari bamaze kumva ubutumwa. Wale tayari ambao wamekwisha kusikia injili. Kuri mukubwirwa buri munsi. Kama vile tunaendelea kuisikia kila siku. Nibo yaandikiye. Ni wale ambao wameandikiwa. Ijambo ryatubwiye ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Neno imesema iweni na nia ile ambayo ilikuwa ndani ya Yesu. Fasoni hariho magambo menshi kugera ku murongo wa 11. Hapa tumesoma neno mengi hatufikiche mstari wa 11. Ariko ngiyekwitegereza. Lakini mimi nilipochunguza hapo. Sangi ryacu ni rimwe gusa. Nikakuta neno letu ni limoja tu hapo. Niryo baza ya magambo yandi yose. Ndiyo msingi wa haya maneno yote. Nukugira wa mutima wari muri Kristo Yesu. Nikuwa na nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Uwo mutima wari muri Kristo Yesu. Hiyo nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Nuwo nguwo niwo twabwiwe ngo tugire wa mutima wari muri Kristo. Hiyo ndiyo wametuambia na ndiyo mwandishi amesema iweni na nia ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Mutima wari muri Kristo Yesu wari mutima umeze ute? Hapa basi naweza kujiswali nia ambayo ilikuwa ndani ya Yesu ilikuwa ni gani? Kugira mutima natwe ariwe tugenda tukagira. Ili na sisi ile nia ndiyo tuendele nayo. Wao ndi wari muri Kristo Yesu. Ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Yesu yarameza te? Yesu alikuwa na aina gani? Kugira ngo tugire wa mutima umeze nk'uwiwe. Ili tuweze kuwa na nia ambazo zilikuwa ndani yake. Na
naje kusoma mpaya soma no magambo wakati nilichunguza wakati nilisoma haya maneno kwa magambo ramuye ngo mutima ari muri Yesu wari mutima w'urukundo nikasikia nia ya kwanza ilikuwa nia ya upendo numva mutima ramuye ngo umutima ari muri Yesu wari umutima w'impuhwe ah nikasikia nia ya pili ilikuwa nia ya huruma wari umutima w'imbabazi ilikuwa nia ya rehema wari umutima w'ubyitange ilikuwa nia ya kujitoa wari umutima wo kwicisha bugufi ilikuwa nia ya kunyenyekea nayandi nayandi na mengine uozana mtu wese ngo navuge uwo ukatekereje umutima ari muri Kristo Yesu kila mtu tukimwambia kusema ile ambayo ilikuwa ndani ya Yesu nia yake unaona mwana yandi meshi arutayongayo na wewe unaweza kuleta orodha zaidi ya hai mimi ninasema meshi umutima ari muri Kristo Yesu nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu uwo genda bikurikirana yosanga umutima ari muri Kristo Yesu badusabye ko tugira hii ukiifuata ambayo Biblia inatuomba kuwa nayo. Ni mzishi ya kujenga rupia honga. Mengi sana mimi ni hapo nimesimamia. Ijambo natora nije kutugani na muri yunga ya muri Kristo Yesu. Nia ambayo nimechagua katika haya yote ambayo ilikuwa ndani ya Yesu. Nikuye no mura yo ya ndi yose. Na ambayo ndiyo kifungo cha haya yote ambayo tumeyasoma. Umutima ya rafite ukuichisha bugufi. Ni nia ya kunyenyekea. Umutima ya rafite ukuichisha bugufi. Nia ya kunyenyekea. Ama moyo wa unyenyekevu. Amagambo turi buganire kuri no munsi. Neno ambayo tutazungumza kwa siku ya leo. Turaje kuganira uburyo ye uko Yesu yarameze mbere. Tutazungumzia namna gani Yesu aina yake kisa alikuwa mbele. Ndio kabiri tuganire uko Yesu yihinduye. Hapo sasa tuone jinsi Yesu yeye peka alipenda tena kujigeuza. Uko yigize wenyine. Jinsi yeye peka amejifanya. Atabihaswe. Bila kusukumwa. Ichaga tatatu tuvuga kwa Imana yamugize. Neno la tatu tutasema Mungu alimfanya namna gani huyo. Ichaga tuvuga twebwe dusabwa kuri no munsi. Neno ya ine tutasema ni nini sasa inahitajika kwetu. Twebwe dohaya tubwirwa no magambo. Sisi ambao tunasikiliza haya maneno. Umutima ukwicisha bugufi. Nia ya unyenyekevu. Tuvuga makeya. Tukisema machache. Tuvuga menshi. Labda tukisema mengi. Nayo ngayo nikuva ngo umutima ukwicisha bugufi. Wewe tu ushike haya kusema moyo wa unyenyekevu. Kwicisha bugufi. Unyenyekea. Twarabibonye. Tumeyaona haya. Ije twari hano hanze. Wakati tulikuwa hapo nje. Tusengere hano hanze. Wakati tulikuwa tunaabudia hapo barabarani. Harawa tuwajaga guca imbere ya materaniro. Kulikuwa watu ambao walikuwa wanatafuta kupita katikati ya mkutano. Umuntu kama yubu babuke. Unaona mtu anashuka chini anainama ndio anapita pembeni. Mutangirira. Alikuwa anaanzia mahala ambapo watu wanaketi. Akaja kuna mkiraho muhekera. Akiinama anakuja kuinamuka wakati anafika kumwisho wa watu. Ukwicisha bugufi. Hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba huyu mtu ananyenyekea. Ana huyu alikuwa nakutii. Tuzatubona iyo nkumukaza anaje gucimbere ya sebukwe. Kwetu kwa desturi yetu kama mwalikaza anakuja kwenye baba kukweiko. Yeye kabisa ujizuiza ujilinda kabisa unyenyekea. Anatambuka kareba hacha. Huonesha anatafuta ni wapi ambapo anaweza kukanyaga mbele ya babamkwe. Musori aje gucimbere ya sebukwe ni benuko. Na kijana naye mbele ya kupita babamkwe na ni hivyo. Wakati alienda kumsalimu kwa desturi yetu. Mtu aje gucimbere ya autorite wiwe. Kama mtu anaenda kupita mbele ya kiongozi wake. Musakamayika hasi wakati naenda kumsalimu ni kuonesha alama ya kunyenyekea uko ni ugusha bugufi haba heyerekana hiyo ni kuonesha alama ya kunyenyekea mbele ya kiongozi ni kugusha bugufi dukeneye je ni hiyo aina ambayo tunahitaji sisi kanisa eso uko babikora hano hanze niko biba bimeze no mu mutima vile ambavyo watu ujionesha vile nje ndivyo ilivyo ndani ya moyo zenda kwede interrogation. Labda hapo kunaweza kuwa na watu. Hari wabamwe biba bimeze gutyo. Kuna wale ambao wanaonesha hivyo. Hari wana bandi bitameze gutyo. Kuna wengine ambao hawaonesha hivyo. Azarenga hirya tagatwiyo. Wakati tu anapita ule kiongozi anasema basi anaenda tu zako hivyo. Kabari ya nungufa kugira nyine ngo nereke abandi ko nubashe. Basi na mimi nilipenda tu nijioneshe kwa watu. Kwa sababu nabu bashe ariko. Kwa sababu ni wazazi wangu ninawati. Akaba shira ku ruhande. Hapo sasa uwapiga teke. Uko ni uburyo bwo guca bugufi. Hiyo ndiyo mmoja wapo wa kuonesha unyenyekevu. Uko niko tuzatubona abantu tubigenza. Hivyo ndivyo watu wanavyovifanya. Mbere ya bategeka bacu. Mbere ya viongozi wetu. Na bandi bose. Na wengineo. Uko hanze kugaragara hano hanze. Isi inaonekana hapo nje kwa macho. Umuyobozi wawe n'ubwo wo mwanga. Mtu atu naweza kumchukia. Cyangwa se kwanga.
au yeye anakuchukia. Ukaimenya kwa kwa ngaruko nano umuchira bugufi. Unajua tu kama anakuchukia lakini wewe unashuka mbele zake. Lakini ndani ya moyo haiko ndio vile viko. Reka rero dushurebe ico jambo ry'Imana rishaka. Acha basi tuangalie neno la Mungu. Turarebera urugero kuri Yesu Kristo. Ah sisi tunaangalia mfano kwa Yesu Kristo. Fasomye ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Ah Biblia imesema iweni na ile ni ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kuba nk'Imana. Galau yeye alikuwa kwa namna ya Mungu. Umushurwego yararimo. Sikia aina ambayo Yesu alikuwa ndani. Yarameze nk'Imana. Yeye alikuwa ni Mungu. Urwego ruhekera izindi nzego zose rwo rwicubahiro. Hiyo ndio heshima ya mwisho kwa heshima zote. Hano tuzatwifuza byinshi. Hapa duniani tunatamani mengi. Imbe bishop. Ah ni kuwe bishop. Imbe representant. Ni kuwe representant. Imbe gouverneur. Ni kuwe governor. Imbe president. Ni kuwe president. W'igihugu. Wa inchi. Ariko aho ngaho hose. Lakini hapo po kiharagera kurwego Yesu yararimo haifikie kwa aina ambayo Yesu alikuwa nayo kurwego Yesu yararimo no rurwego rwo hejuru cha aina ambayo Yesu alikuwa nayo ilikuwa ni aina ya juu usomye muri Yohana igice cy'ambere murongo wa mbere ukisoma Yohana injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza azatubwira uko yarameze hapo hiyo inatuonesha namna gani Yesu alikuwa mbere alisema hapo kaleni au mbele na mbele yindi mbele mbele ya mbele ya zingine zote ikiswahili kizakivango hapo mwanzo ah biblia irabangwa au mbele ya byose ibintu bitangira ah labda mambo kuwepo aba france akavango au commencement ibintu bitangira kwa lugha ya kifaransa ama kimombo anasema kabla vitu kuanza biblia yera yatuge ngo mbele ya handi mbele ah biblia hiyo inasema hivi mbele ya mambo yote mbele na mbele ngo hari ho jambo hapo mbeleni kulikuwa tu neno ni jambo waruhari cyo gihe ni neno ambari kuwa imbere y'ibitekerezo byaho utekereza bigahekera hapo kwa mwanzo tu wakati mawazo yote naisha aho ngaho mbere na mbere Yesu yarahari jambo arahari hapo mwanzo ni neno alikuwa hapo akabwo jambo wo yahoranye n'Imana na neno huyo alikuwa pamoja na Mungu itacare mwena kimwe kitaremwe na hakuna kila kiumbe chochote ambacho akikuumbwa na yeye ibyaremwe byose byaremwe nuwo jambo viumbe vyote viliumbwa na huyu neno numuririnzi niko yavuze ngo namwibaje jambo remyisi namwibaje akasema Yesu ndiye neno ambaye yumba dunia na kimwe kitaremwe na hakuna kiumbe ambacho akikuumbwa naye nkumvurwa rwego Yesu yararimo sikia aina ama kiwango ambacho Yesu alikuwa ndani uwo jambo yavuze ngo uwo jambo Ah Biblia nasema huyo neno. Ngo yari Yesu. Alikuwa Yesu. Yari ku mwana kinege usomye kuri Yohana wa mbere. Ukienda kwa nyaraka ya Yohana wa kwanza nasema. Yohana mtume. Ah Yohana injili kama vile ndio. Kisha chambere murongo wa 14. Ah sura hiyo ya kwanza na mstari wa 14. Niho hazahavuga uburyo Yesu yarameze. Inasema gisi Yesu aina yake kisalikuwa. Jambo wongo yahindutse umuntu. Huyu neno akageuka kawa mtu. Mbere nkaho bacanganyishije abantu bavango jambo. Inasema kama huyu neno. Kandi tukaja kumwita Yesu. Na baadaye tunamuita tena Yesu. Kama Biblia yavuze. Na ndivyo Biblia inasema. Akusomye ku murongo wa 14. Hapo kwa sura yake. Niho havuga ngo uwo jambo yahindutse umuntu. Ah Biblia inasema wazi kama huyu neno kawa mtu. Warasa n'umwana w'ikinege wase. Na alikuwa mfano wa mtoto wa pekee wa baba yake. Ubuntu n'ukuri. Na huyu alija kweli na kweli. Muri Yesu hari huzi ubuntu n'ukuri. Ah kwa kweli kulikuwa kuna jane ema na okweli. Imana ishimwe cyane. Mungu asifiwe. Umva urwego Yesu yararimo. Sikia kiwango ambapo Yesu alikuwa ndani. Urwo rwego n'urwo ngo Yesu yararimo. Hapo ndipo Yesu alikuwa kwa hiyo. Satani, Shetani. Yari malaika mkuru wa mwijuru. Ah huyu ndiye alikuwa malaika kiongozi wa injili. Mbere atarachumura. Ah kabla hajakosea. Ariko ashaka kwizamura hapo yeye akakuwa na kiburi ndani yake atekanaje nicare kuri yo ntebe y'Imana akasacha basi na mimi niketi kwa kiti cha Mungu kora kwizamura kwa sababu ya kiburi na kujipandisha atakazijuru akapoteza mbingu atakazubwiza bwijuru na akapoteza utukufu wa mbingu mwabonye Adam na Eva nabo mliona Adam na Eva nabo hawa mabwiriza ambao Mungu aliwapatia sheria yo kugumamo kubaha
Na kubaki na kuti. Kutazokora kuri kiriya giti. Kutipo kutumia tunda la ile muti. Bacha kumabwiriza. Wao wakapita kinyume cha sheria. Bacha kumabwiriza batakaza Eden. Wakati walipoteza wakapoteza Eden. Kotorareba kwizamura kwa gutuma umuntu atakaza ikintu. Ah tunaona gisi mtu akuwa na kiburi akutupandisha. Mugiye twizamuye. Kwa sababu tukiwa na kiburi akutupandisha. Mugiye kwikubise kumutima. Wakati tunapotipiga kwenye kifua. Icho gicishwa habugufi. Ah hiyo wakati sasa ni lazima tushushwe. Nguvu rwego Yesu we yaragezemo. Sikia yeye Yesu kiwango ambapo alikuwa nacho. Wengine vimfamuo. Yeye ikatoka kwa nia yake. Nguvu rwego yararimo. Hapo kwa hiyo kiwango ambapo alikuwa ndani. Nguvu rwego jamuru rurundi. Ili nitoke kwa kiwango hiki nikiye kwa hiki. Mtu mwalimu ni mtu mwa kuchisha Mungu. Nia ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake ilikuwa ya kujishusha. Amen. Aravuga ngo yatekereje ko yeye akawaza katafakari kuhuana na imana akuambatana na Mungu na kufanana naye kuhuana na kuvango egal kwa kusema ni sawa sawa kuhuana na imana wamehuana na imana imana egal Yesu kusema Mungu ni sawa sawa na Yesu yatekereje kucho kintu ari kintu yoguma gufata yeye hakuona iki kitu ambatane nacho amashikamane nacho ntiyigeza tinda kuri cho kintu yeye hakukawia kwa hiyo neno kubera kuko yari yarangije umuntu kwa sababu kwa yeye alitazama mtu akaona twari turimo akaona hasara ambapo mwanadamu alikuwa twari Mungu nijima akaona giza ambao watu wakuwa naishi kwa sababu tutagira imana rurema uona tulikuwa tunaishi bila Mungu muumbaji Yesu aterwa n'urukundo Yesu moyo wa upendo kamwigeye amen yemera gusiga ijuru yeye akakubali kuacha utukufu wa mbingu ngo yanye yiyambura Yeye akavua utukufu wa mbingu. Icyubahiro cyijuru wociyambura. Heshima zote za mbingu akazivua. Muzigereho mwese. Ujipime sasa na wewe. Ukabona ugizimana ugeze kuri urwo rwego. Ukiona labda unafikia kwa hiyo kiwango. Kuciyambura ico cyubahiro. Kuweza kuvua hiyo heshima. Ntabwo byoroshe. Haikukuwa rahisi. Ntibyoroshe. Haiko rahisi. Ariko Yesu yarabishoboye. Lakini Yesu yaremeyewe. Imana ishimwe cyane. Amen. Kubera urukundo rwari murimo. Kwa sababu ya upendo bwa kwandaga. Kwa sababu ya rehema bwa kwandaga. Kwa sababu ya upendo. Kwa sababu ya kujitoa kwa. Yemera kwambura ico cyubahiro nkuko mu byo. Akaitika kutoa na kuvua kama vile mtu anaweza kuvua suti. Araciyambura. Akavua. Namutekereje kabamekanisye. Nimewaza sawa vile tunavyoona wale wa mekanisye wetu. Baza bakorera ba modoka. Kama unafika kwenye garage ambapo wanatumika magari. Ukasangaho bamekanisye bari. Unakuta wale ambao wanafanya hiyo kazi wa mekanisye. Na mtu wa muramusa. Labda hata kumpea mkono au utampea mkono. Usura wame wako yuka wanaranduji. Ukiangalia mikono yake mafuta bana mja. Yuka wanaranduji. Ukiangalia vazi. Sina ibirato na vyo kuona ni vintu ukiangalia okay, hata viato vyaka navyo vivaa wao ni mzahaya hana kuzintoki navyo viranduji wakuona nagana napanguzia ile mafuta yote kwa nguo yake kimwe uzibona tora nkibenya karirya afite ndabara bara kwa bara akiwa na njaa ukamata hata benya anaanza kuitumia umureba unapomwangalia mekanisye huyo mekanisye ushaka ko kumwitaza navyo naweza kumwacha pembeni unajitenga naye Hata kumukaribia, hota hefenda kumukaribia, asikupakai uchafu. Kanda rumundu komei. Nani mutu wa ngufu wa samani. Arumundu komei. Mutu wa samani mekanisye. Arumundu komeye. Mutu wa samani. Wize. Amejifunza. Ufitubuge ngebginshi. Ambaya nakuwa na akili sawa. Ufitena mahusu menshi. Ambaya nakuwa na mavazi menshi. Ufitena makostime menshi. Ambaya naweza kuwa na suti nyingi. Ariko agasigivyo. Ayo yote na yaacha. Akambaya ambura ya mahuzu meza. Anavua zile vazi zake nzuri. Akageda kambari vivo vero. Anaanza kuvaa ile surubeti yake ya kazi. Mwono wa mwiku mitau kamuwa na yumundu ni amezegu. Unapo mwono na ile surubeti ya kazi. Ariko umundu waga chilo. Lakini ni mtu wa saba. Ufiti kimodoka chawe chafuye. Unakuwa na gari yako tayari mekisa kwa haribika. Kikaya kigeenda. Unamuletea na haitembee tena. Akaza kakire paresha kikumodoka kakire. Yeye uingia ndani na kwanza kukitengeneza pina kwa gari. Ukawona kiragii. Na badai unaona na ingia kwenye barabara na ile gari. Nalitekereje kwa Yesu aruko niko mzari bimezi. Nimemuwazia nikaweza kukamata mfano kwa Yesu kisi na amefanya. Muri Yesaya 53 ukisoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 53 murongo wa 3 mstari wake wa 3 hapo aravuga ngo yarasuzugurwaga amezaraulewa akangwa nabantu na watu wote wamemtukia ngo abantu bose baramusuzuguraga na watu wote walimzarau bakamwanga
Awali mchuki. Bona bantu babona kare nk'umuntu wo kwima maso. Wale ona ni mtu ambaye huweze kuangalia. Umuntu kwima maso. Mtu ambaye wakuima macho basi mwangalie. Uko lokwishisha bugufi kwa biteye. Hiyo ilikuwa kujinyenyekeza kwa Yesu. Ariko kwa Imana. Kwa kweli alikuwa ni Mungu. Nubwo yarameze gutyo. Galawa alikuwa hivyo. Yihindura umuntu. Akageuka kawa mtu. Umuntu w'imbata. Na akawa mtumwa. Imbata kandi imbata yindi imbata. Ye akawa mtumwa wa mtumwa. Murumva hantu yageze. Sikia ngazi ambapo yasalifikie. Akafikia kiwango. Yemera gupfa urupfu. Na kifo akakikubali. Kana urwo rupfu havuze ngo urwufu yemeye gupfa. Na kifo ambacho Yesu amekikubali. Urupfu rubi. Ni kifo kitaaibu. Urupfu rwo kwicwa. Kifo cha kuuawa. Nguwo Yesu niko yageze. Ah hivyo ndivyo Yesu amekufa. Huu mtima wale muri Kristo Yesu. Hiyo ndio moyo ambaye kwa ndani ya Yesu. Yesu yabikoreye urukundo. Hiyo yote ameifanya kwa ajili ya upendo. Wewe unavuya muri wewe nyine. Hiyo ilitokana na yeye pekee. Yeye yichisha bugufi. Yeye amenyenyekea. Araganduka. Akanyenyekea. Yeye akagufa bendu rwo rupfu. Hakukata kifo hicho. Nguwo yari Imana. Galawa alikuwa Mungu. Yeye anagufa urupfu rusuzu. Akakubali kifo cha aibu. Yeye twemere gucha bugufi. Wandogo tuitike kwa sababu ngo tugire wa mutima ari muri Kristo Yesu. Tumesoma iweni nani ya ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa kuimanura. Ah unasikia kisi Yesu alijisusha. Ukimanura, ukimanura. Wewe peke unajisusha. Ukigeza mrugo rwo kugusuzugurwa. Unafikia kwa hatua ya watu wanakudharau. Kusani wanzwe na bantu. Kicho unafikia kwa wakati watu wote wanakutukia. Kwa sababu kwa maso. Ah kwa kiwango ambapo watu wote watakuima maso. Wewe mtima wewe wavuze ngo aliwe tugira mutima ari muri Kristo Yesu. Hiyo ndio Biblia inatuomba tuwe na hiyo nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Moyo wa unyenyekevu. Umunsi waje mfata Yesu. Siku ambapo walienda kumshika Yesu. Wale kumfuata labango mnashakani. Yeye ndiye aliwauliza mnamtafuta nani? Ati tunashaka Yesu. Kaambia tunatafuta Yesu. Ngawabwire ngo ni jewe. Wakati sana ni mimi Yesu. Nikubita hasi. Watu wakaanguka chini. Ah, mruva taraki fiti mbaraga. Ya msikie kama alikuwa na nguvu. Muri nzaravuze ngo yatubereye kuworoheje. Ah, bibi nasema kama mwimbaji akataye ameonekana kama mnyenyekevu. Yatuwerewe roheje yeye ameonekana kama mdhaifu kandariwe nyiri mbaraka na ni yeye ambaye anakuwa na nguvu uo mwanyi yashaka ah hiyo wakati Yesu angelipenda tarabasika kahunga hapa ahwereye angeliwa baada ambapo alilala safari na anashika safari yake naye ariko rasa kali barabanduka lakini wakati walipoamka jewe mufate akawaambia ni mimi si yose nabanaka namwe ntibwagaza mumfata siku zote nilishi na nyinyi nareye kugira ngo ijanishwe byera bisohore lakini haya mnayofanya ili maandiko yaweze kutimia Imana ishimwe cyane Mungu wa mbinguni asifiwe Yesu yerekana kwicisha bugufi Yesu akaonesha kunyenyekea arashishwa bugufi kabisa akanyenyekea zaidi arafa urwo rupfu rubi na akafa kifo kibaya ko kwicwa kifo cha kuuawa ko kwicwa kuuawa na wengine kera mategeko yarahari kwa sheria ambazo zilikuwa hiyo wakati wabango ijisho limumenye undi jisho walikuwa nasema kama unatoboa mwenzako jicho niba ukigutwi nawe nuko wakikukata risikio na mwingine naye nuko nuko kama ni kidole naye ni Yesu yaraje ahindura ibintu Yesu akatarifika kabadilisha mambo yote amena Yesu yaraje ahindura ibintu Yesu alikuja kabadilisha Yesu ni mwenye mbabazi Yesu ni mwenye rehema Yesu ni mwenye rukundo Yesu ni mwenye upendo Yesu atugirira impuhwe Yesu akawa na huruma kwetu. Yesu agira umutima mwiza. Yesu akawa na roho nzuri kwetu. Umutima twasabye kuko ariwe twomera kugira. Na hiyo ndiyo Biblia imetuomba tuwe nayo. Amaraso yaberiye ngo umunsi yamenetse. Akasema kati damu yake ilimwangika. Abel amaraso yaberi ngo yakazavuga ngo uzoza ryari Imana guhora amaraso yawe. Damu ya Abel ilikuwa inaanza kulipisha kisasi. Uzoza ryari guhora amaraso yanjye. Utakuja siku gani kulipisha kisasi. Kuko niyo amategeko yabo bagiraga. Kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa sheria yao. Ariko Yesu ngo azahindura ibintu. Yesu akatari kuja kabadilika. Uwo ni wa mutima ari muri Yesu ari wo guhindura ibintu. Iyo ndiyo nilikuwa ndani ya Yesu. Amaraso yewe amaze kumeneka. Wakati damu yake ilimwangika. Ngo yarakatonyaga hayavuga ngo mwana w'umuntu ndagukunda. Yeye kila toni kuna sema mwana wa Adamu ninakupenda. Ndagukunda mwana w'umuntu. Ninakupenda mwana wa Adamu. Uwo mutima ari muri Kristo Yesu. Iyo ndiyo nia ambayo ilikuwa ndani ya Yesu. Uwo mutima w'imbabazi. Ni moyo wa huruma. Uwo mutima w'impuhwe. Ni moyo wa rehema. Yesu yarameze. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa. Arangije iyo mirimo yose. Wakati Yesu alimaliza hizo kazi. Imana ngo ibirebe. Wakati Mungu alipoiangalia. Hallelujah. Amen. Imani birebse. Wakati Mungu aliangalia. Wanicho chatumye ngo Imana. Ndio maana Mungu. Imuhizi ndari sumba ya mazina yose. Akampea tena zaidi ya majina yote. Umwami wa bana. Imuhizi ndari falme wa wafalme. Imuhizi ndari sumba ya mazina yose. Akapewa tena zaidi ya majina mengine yote. Ngo yibiri mwijuru. Ahawe duniani au na kule mbinguni. Ayonga yo jahasi.
Ayo yote akashushwa. Amazina ibiri mwisi. Majina watu wote wa dunia. Aja hasi. Ikashushwa. Amazina ibiri mwisi yubutaka. Amajina wana mbona kwa kuzimuni. Aja hasi. Nayo yakashushwa. Kugira ngo indimi zose. Ili lugha zote. Mutekereze indimi ziri mwisi yose. Wazia lugha zote bado na kwa dunia. Indimi zose zemere ko Yesu ari umwami. Na zote zikubali kama Yesu ni mfalme. Kandi mama yose afukame. Na kila goti limubiri. Kubwirwe kwa ajili ya hiyo jina. Urwego Yesu yashizwemo. Hiyo ndio sasa kiwango Yesu aliingia. Basomye jambo ry'Imana rivuga ngo. Umesoa neno amu kasema hivi. Gushishwa bugufi, gushikwishira hejuru. Kuwa na kibona kujipandisha. Mukuza kubanzirizwa no gucishwa bugufi. Ah, inatangulia kunyenyekezwa. Gutangizwa no kwicisha no kwishira hejuru. Ah, hiyo ndio inaanza ukianza na kujipandisha. Iyo ushatse kwishira hejuru, wewe ukipenda kupanda juu. Uhaye prepare kuzomanuka. Hapo sasa wewe pekwe unajitayarisha gisi utashushwa. Ariko iyo uhaye wicisha bugufi, lakini wakati unaponyenyekea. Uhaye prepare inge nuzozamuka. Hapo sasa unajitayarisha gisi wewe utapandishwa. Turebere kuri Yesu. Tuangalie mfano kwa Yesu. Yesu uje yicishe bugufi. Yesu wakati alinyenyekea. Nafe ariko twicisha bugufi. Na sisi tuweze kunyenyekea. Yesu nungo yarakomeye. Yesu ingawa alikuwa na nguvu. Kicho chubahiro yokigumana. Hakuwazia ile heshima baki nayo. Ijambo ry'Imana ladusaba kwicisha bugufi. Neno la Mungu linatuomba kunyenyekea. None se ahanga hatwavuga ngo ninde wicisha bugufi. Hapa sasa swali, ni nani ambaye anaweza kunyenyekea? Ninde wizamura. Ni nani ambaye hujikuza peke yake? Kandi twobimenye. Atuweze kuyajua. Ariko ijambo ry'Imana ryo. Lakini neno la Mungu. Ndio jamani menye umuntu rikagutungura toki ngodo urimukwizamura. Najua mtu na kumhakikishia ona wewe peke unatuza. Nibuke umukoresha wikoro. Ah, kumbuka wewe mtoza ushuru. Kama ni mufarisayo ngo bagiye gusenga. Na huyu mufarisayo wakati walienda kuomba. Bamaze kuja gusenga. Wakati walienda kuomba hekaluni. Wakashikaga. Wakati walifika. Umufarisayo ngo arasenga. Farisayo ndiye alianza kuomba. Atibana ndakushimie. Nataka Mungu wangu ninakushukuru. Huko jeu ndameze huyu watu. Mimi si kama huyu ndugu yangu ambaye tunakuwa naye. Muombe bene masengesho. Sikia hayo maombi. Jeweza tangi cha 10. Mimi ninatoa sehemu yangu ya 10. Jeweza ni iliza gatatu. Mimi ninatoa sadaka. Chakumi. Ninatoa cha 10. Nzani irizusa gatatu ku cumweru. Ninafanya mafungo siku 3 kwa juma. Arihimbaza. Yeye peke akaanza kujitapa. Ishira hejuru wenyine. Akajikuza hapo peke yake. Natekereje se uyu muntu yarako sega ari kumwe n'uwabo kweli. Hapa mimi niliwaza hii maovu kutokana na yeye baka kuna ukoni kwa meze. Hata naweza kujua mwenzio kisi. Kama masenga masengesho. Hakuna mtu anaweza kuomba. Mungu mwenyewe si mweze nka pasteri hano. Ah, mimi siweze kuomba niseme mimi siko kama pasteri. Mimi natoa sehemu yangu ya 10. Ninafanya maombi ya mafungo. Jewe none mana ndakushimia. Ah, mimi Mungu ninakushukuru. Hayo masengesho wose ngundi mtu yumva. Eh, hayo maombi naweza kuyaomba ukiwa pamoja na mimi. None sense waba tahaye yumva. Labda niomba mwenziwe hasikie. Aya senga buceche. Aliomba kwa sauti kimya. Arkimani zibona hiherereye. Lakini Mungu abana jua ile hai siri. Imani zose. Mungu abana jua yote. Imani zimwizo twadutekereza. Mungu abana jua ile ambayo tunatekeleza. Izibitekerezo byacu. Abana jua mawazo yetu. Utaravuga ijambo utaraza kururimi rwacu. Labda neno haijafikia kwa Mungu. Imani bayari menye. Bayari Mungu yeye anaijua. Imani baramenye ngo nuko niko uyu mutamezi. Mungu anajua huyu mtu ndivyo alivyo. Imani nakuzi. Mungu anakujua. Wao kwizamura ugaceceka ndugira abandi. Mungu anakuzikuza unanyenyekeza kwa ajili. Lakini Mungu yeye anajua. Wao ukumbeze kose. Yesu ulivyo. Imani nakuzi. Mungu anakujua. Asenga naka ngonje simeze kuyo. Akasema mimi si kama huyo. Ararangiza masengesho yake. Akamaliza maombi yake. Umukoresha wikoro na ungwaje kuhaja mtoza usuru naye wakatari fiti uwe hiyahanga ngaye no kubura maso ngarebe hejuru yeye hakuweza kuangalia hata macho yake ahunga yarunamye yeye alinyenyekea na kuinama hakuangalia hata ndugu yake hakuangalia hata wenye kwa pembeni yake akaziwaza peke yake akamwomana umbawe reko ndumunyaza akasema Bwana unirehemu kwa sababu mimi jambo limeanza tukira ngo bavu yahonga aho Biblia inasema kama walitoka hapo ari wa mukoresha ikoro wumviwe huyu mtoza uchuru tayari ombi lake lilifika na uja wishi sehe jurupi
lakini huyu ambaye amejikuza mambo yake hayakusikilikana. Hiyo ni somo, mfano wa somo ili tutujikuze. Kuna wakati mtu anaweza kujikuza, unaingia kwa ngazi ambayo wewe hauko, unajitapa peke yako. Acheni nafasi wengine ndio wakukuze, wengine ndio wakukuze. Ayo magambo tumaze kuyavuga, wakati tunamaliza kusema hivyo, karatekereza kila mmoja anaanza kuwa ninashira hejuru inana mbana karatekereje. Mimi nimewaza hivyo, twishira hejuru muzo tuvuga, sisi tunajikuza kwa maneno yetu, hizo tuvuga zo tumakugana twishira hejuru yanaweza kutuamanisha kama tunajikuza. Kuyu mufarisayo muzo yavuze mu magambo yavuze, kwa sababu huyu mufarisayo niyo niyo maneno yake yagaragaye kuko hayishira hejuru, maneno yake ndiyo yameonesha kama nazikuza. Yaje no kwicecekera ntabamenya ko kuri kwa meze ingekuwa tu kama menyaganza, ariko wenyine yishize hejuru, lakini yeye peke yake ndiye yameshize kuri. Mimi si kama mwenzi wangu jewe ese ntukigirio jewe. Wewe labda ile umimi hauko tena ndani yako. Abantu bamwe batuye kukabara baravuze ngo hari umusaza umwe agazuba ngo uyanga mtu uvuga ngo inka ni yanshi. Kabara watu waliishi huko, kuna baba ambaye alikuwa anakataa kutanasa ngombe ni yangu. Kwa sababu ya kunyenyekea. Akaba uzuvuga ngo ni inka zacu. Unasema ngombe ya ngombe ni yangu. Hapana, kuvuga ngo ni inka yanshi. Usisaka ngombe ni yangu. Hapana kuishira hejuru. Hapana kujikuza hivyo. Urumva bene uko kundu. Ni inka ziwe. Ngombe ni zake. Senda nuwa mtu ni inka yiwe. Na huyu mtu ngombe ni yake. Akaba ngoyaye uzuvuga ngo ni inka zacu. Hapana uzo kuishira hejuru ngo inka zanshi. Lakini unasema ngombe zeta pana ngombe. Jewe. Mimi. Jewe tuma abantu benshi. Hii mimi naaribisha tu wewe. Kwanza bishira hejuru. Ah, hii naonesha watu wewe. Jewe sinokora gutya. Mimi siweze kufanya haya. Jewe siweze kuria. Mimi si kama fulani. Ni msishi zokwerekana kuko uhaye uwere uwishisha bugufi. Ni mengi ambayo yanaweza kutuonesha kama uko. Ni msishi zokwerekana kuko uhaye uwishira hejuru. Na hii natuonesha kama unataka kuishira hejuru kuko ubutunzi bwawe. Labda kwa ajili ya mali yako naweza kujikuta. Ubutunzi. Wewe ni tajiri. Ugiri nka nyinshi. Unakuwa na ngombe nyingi. Warabzaye. Umepata watoto umezaa. Ufite umuhanu uremereye. Unakuwa na kijiji kizuri. Ufite abakazana n'abakwe n'abuzukuru. Una warigazi na wajukuu. Ivyo bikaba bikuzamura. Iyo inakuletea kiburi. Ukigira igitangazo kaba wosuzugura abandi. Na hapo naanza kuzarau wengine. Ko nukuzamura kumwe. Ah, hiyo ni kujipandisha kumoja. Ukizamura mfite amamodoka. Labda naweza kujikuza eti nina gari, nina kazi. Bana akaba ndio afite kazi. Fulani yeye hana kazi. Kama wasuzugura. Labda naweza wazarau. Oya. Bana. Manuka. Shuka. Jambo ry'Imana dusubize ngo tumanuke. Neno la Mungu linatuomba kunyenyekea, tutoke hapo. Arubwo sante yawe yonyine. Labda mwili wako tu. Yo gutera kwishira hejuru. Inaweza kukuonesha kuzuza. Kusuzugura nk'uwundi muntu. Unaweza kuzarau hata mwingine. Oya, garuka. Achana na hayo. Achana na hayo urudi. Kwishira hejuru. Kujikuza. Wakuza kubanziriza kurimbuka. Utangulia kuangamia. Kukufiko. Lakini kunyenyekea. Ukabanziriza utangulia kukuzwa na heshima. Kwishisha bugufi bene data. Unyenyekee wapendwa. Unyenyekee bugufi. Unyenyekee. Unyenyekee kwa Wakristo. Unyenyekee kwa Wakristo. Ukumvira ijambo ry'Imana. Nikuletee neno la Mungu. Yesu yaravuze ngo nimunkunda. Yesu akasema mukinipenda. Muzogende mwitondera amategeko yanjye. Nendeni mukashike sheria zangu. Mwitondere amategeko y'Imana. Ukesha kushika sheria za Mungu. Tugaragaye ko duhaye twicisha bugufi. Hapo tunaonesha kwa tunanyenyekea. Atari gufa kuvuga usango uyavuge gusa. Sikusema tu maneno ya mesema. Ariko ndakora ibyaryo niko Yakobo yavuze. Lakini tunataka mbele ya kwa lisema. Musubufa kumva gusa. Sikusikia tu. Ahubwo ngo tudukora ibyaryo. Lakini tutende kama vile tulisikia. Wapendwa. Nisho dusabwa. Ile ambacho tunatoa. Nukwishisha bugufi. Nikunyenyekee. Munge so zacu twicishe bugufi. Kwa tabia zetu tunyenyekee. Muzo tuvuga twicishe bugufi. Kwa usemi wetu tunyenyekee. Unyitwarire yacu twicishe bugufi. Kwa matendo yetu pia tunyenyekee. Kumvira ijambo ry'Imana. Tutii neno la Mungu. Nidukurikize ijambo ry'Imana uko rihaye rivuga. Kufuatana na neno la Mungu sinasema. Tugakurikiza amategeko y'Imana ushashaba. Na tunashika sheria ya Mungu bisina tu. Mungu bizagaragaye ko duhaye twicishe bugufi. Hapo inatuonesha kunyenyekea. Twicishe bugufi. Tukinyenyekea. Tuzabona ijuru. Hapo tutaona mbingu. Tuzazamurwa. Tutapanda. Nimukeneye kuzamurwa. Kama unapenda kufanya gitondo. Ah, subuhi ya leo. Yavuze ngo wicishe bugufi. Unyenyekee kwanza. Ntawe udakeneye kuzamurwa. Hakuna mtu ambaye apendeye. Yesu yaravuze ngo. Yesu akasema. Igituma data nkunda. Kwa sababu baba ananipenda. Igituma data nkunda. Ah, kwa sababu gani baba ananipenda? Nuko nzantanga zina bwanje. Ni kwamba natoa uhai wangu. Na baadaye ninaurudisha. Imani shimu.
ushaka kuzogira ubugingo bwawe ukipenda kupata uzima wako Yesu akasema imirimo yose aravuga ngo kazi zote akasema ngarengarira cyacubahiro canje nahoranaga ile utukufu na heshima ambayo nilikuwa nayo kera kirukumwe nawe sitararemwa zamani wakati nilikuwa nawe kabla nisijadiliwa kuwepo nirudishie hiyo heshima uzosaba icubahiro utaobaye arangije guca hasi hapo ndipo ukubaza kuzamura Mungu ni yeye atakukuza icubahiro chawe na Mungu atakurudishia icubahiro lakini wezamura lakini wewe ukikupa hatari yo kumanurwa hakuna sababu ya kusufu bene data impanuro yuno yakino gitondo neno ambalo nasema tu ya leo twisuzume tuzitunguze dukiranuke kuri byose tuwe waminifu kwa yote turaba kristu sisi ni wa kristu ariko umuntu arakantu kamwe kazagendiriya aya kwamba ni kwa kutenda huko nani kukakiranura labda uweze kuweza kuzamu ili Mungu aweze kukuinua kino gitondo inama ya none we ya leo shauri mwizamure ili tuweze kuzikia Yesu akunda bazamure mwishire hasi Yesu pekee yake ambaye anaweza kutupandisha Yesu akunda bazamure Yesu atatunyenyekea atatupandisha Yesu azaweza kuchubahiro wala ambao wananyenyekea ndio Yesu atawapa heshima amen amen.